Rais William Ruto amesema serikali yake itaheshimu maamuzi ya mahakama na kwamba itafuata mkondo wa sheria katika kukata rufaa uamuzi uliositisha ukusanyaji wa ushuru wa mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Hata hivyo, rais alishutumu uamuzi wa mahakama na kutaja hatua hiyo kama inayolenga kuhujumu mpango wa serikali wa kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Rais aliongeza kwamba serikali inabuni sheria kulinda mradi huo wa ujenzi wa nyumba. Tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria. It is the first time in the Republic of Kenya that we have an administration that has a clear, demonstrable, practical plan on how to create job opportunities for the young people of Kenya.